Ndugu msikilizaji, leo kwa mara nyingine karibu tena tujifunze pamoja fursa zilizopo katika shipping kama ilivyoelezwa katika kipindi kingine ambacho Channel 10 ilimwalika Bwana Julius Nguhula kuzungumzia kuhusu hilo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2017. Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, wakati mwingine tunakutana katika kipindi chako bora kabisa cha Mada Moto kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kwa siku. Mada yetu moja tutafanya tuzungumze sote pamoja. Kumbuka kama ilivyo ada, na utakuwa sema kipindi hiki kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi. Mgeni wangu leo si mgeni sana, ni kaka ambaye nimeshakuwa naye hapa, anaitwa Julius Nguhula. Yeye ni chartered ship broker, the highest professional qualification in port and shipping. Niko naye kwa kitu hapa leo kuzungumza mada yetu moja inayosema, tutazungumzia hapa fursa katika usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli, kwa maana shipping hapa, nini fursa ziko hapo, lakini pia tunaangalia na changamoto, lakini wakati huo tunaangalia na magani fursa kwa vijana wa Tanzania imechangamkiwa, na hasa tunalinganisha na vile vinavyotoa elimu masuala ya shipping na kadhalika na kadhalika. Mimi naitwa Albert Kilala, I'm into the king, ananisaidia kazi hii usiku leo upande wa graphics pamoja na kamera, si mwingine Isa Didi kama ilivyo ada, lakini anasaidia kurusha matangazo haya muda huu, si mwingine ni Fredrick Kishindo, ndio anafanya kazi wakati huu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, utapopata nafasi ya kupiga simu kama ilivyo ada, hakikisha ama nakukumbusha kutumia lugha star, hali kadhalika naomba uulize maswali yote ambayo unadhani ni muhimu. Leo hii unapata nafasi ya kuuliza. Uliza maswali moja kwa moja, lakini weka lugha star kwa mgeni wangu, lugha star kwa ajili ya kituo chetu tunachokipenda kabisa Channel 10, lakini weka lugha star katika kipindi cha Mada Moto. Unapofanya kinyume cha hapo, basi fursa ya wewe kuongea na kuzungumza yale ambayo ni muhimu kwa ajili ya taifa letu ama kutoa mchango wako na kuwakumbusha viongozi wetu wafanye nini, utakuwa unaikosa kwa sababu kipindi haitakuwepo. Tuchukue nafasi ambayo tumepewa na tuitumie kwa adhimu kabisa ili tuzungumze na Watanzania wote kwa kina. Karibu. Kama nilivyosema ada, tunazungumzia fursa za usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli. Neno moja ni JPS, tunazungumza shipping, fursa katika shipping industry. Julius, karibu sana kwenye kipindi. Asante. Tumekuwa hapa kama mara mbili huko nyuma tukizungumza masuala ya shipping. Yeah. Watu kama ikete mgongano wa mtazamo na fikra, lakini lengo ni kuzungumza na kufikisha jumbe unataka kufikia. Yeah. Na kikubwa tu nikizungumza wakati wote tukutana hapa, tulikuwa tunazungumza kukosekana kwa mizigo katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Yeah. Lakini pia tukaangalia fursa na changamoto ambazo zipo. Nataka kufahamu hivi sasa hali iko namna gani. Karibu. Asante sana. Kwanza nikushukuru ndugu mtangazaji, na pia niwashukuru hata wale watazamaji ambao wapo katika kipindi hiki. Ndio. Ya, nishukuru sana kwa hilo. Ya, nisote kwamba bado hali ya shipping sio nzuri. Ninaposema sio nzuri, naongelea katika level ya dunia. Kwamba sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu bado meli ambazo zipo sasa hivi sokoni ni nyingi kuliko mizigo iliyopo. Ndio. Bado kiwango cha mizigo kilichopo hakijaweza kumatch na meli zilizopo. Kwa hiyo meli nyingi bado zinaendelea kuvunjwa. Inaonyesha kwamba unamaanisha nini unaposema kuvunjwa? Okay, tunasema kwamba meli huwa zinahitajika wakati mizigo ikiwa mingi. Yeah. Inapoonekana kwamba meli sasa hazihitajiki, zinakuwa na demand mbaya, mizigo iko kidogo, hawa wenye meli wanapata hasara sana kuihudumia meli. Wanachofanya, wanaibadilisha meli katika matumizi mengine. Wakati mwingine wanasema kunakuwa na marine floating equipment. Meli inakuwa ni kifaa cha kuhifadhi vitu wapi? Meleni. Hiyo kwenye bahari. Inatumia kama ni store. Lakini pia kuna kipindi wanasema ni layup, maana yake wanaiweka ikae pembeni kidogo isubiri mpaka demand ikiwa nzuri. Lakini wakishindwa kabisa, ndio wanachukua ile meli wanaivunjavunja ili kubadili, ili ifanywe kwa matumizi mengine. Wanachukua kama generator na vitu mbalimbali, vile vyuma vya kwenye meli vya thamani sana, wanaamua kuuza kabisa. Hiyo inaitwa kuscrap kwa lugha ya shipping au kudismantle. Kwa hiyo inaendelea kufanyika mpaka sasa, manake meli demand yake ni poor, mizigo bado ni kidogo duniani. Sasa wataalamu hao wa shipping huwa wanaangalia zile meli ambazo ziko laid up, zinapoingia sokoni wanajua demand ni nzuri, zinapoenda kuvunjwa wanajua kwamba kwa kweli shipping sio nzuri. Sasa kuna organization ya shipping duniani inaitwa BIM kwa kifupi. Hii imetoa report kwamba inawezekana hali ya shipping duniani mwaka huu ikawa mbaya kuliko mwaka jana.
Haya, unapozungumza kwamba mwaka huu shipping inaweza kuwa mbaya zaidi kwa mwaka jana, hii sio habari njema sana kwa nchi ambazo zinamiliki bandari. Kabisa. Ikiwa kama moja wapo wa chanzo cha mapato. Yeah. Nini kifanyiki sasa unapozungumza kwamba mwaka huu kwamba inaweza kuwa mbaya zaidi? Ukasema mwaka wa shetani katika umiliki wa bandari. Nini kifanyiki ili kuachia tija kwa sisi tunaomiliki bandari kwa hivi sasa? Nini kifanyiki? Sawa sawa. Nafikiri ndugu mtangazaji hapo mtu anataka kujua kwanza kwa nini itakuwa mbaya kuliko mwaka jana. Ndiyo. Wanasema tu kwamba endapo bei ya mafuta ikiongezeka kuliko kawaida, shipping itakuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu shipping mwenye meli anatumia kitu kinaitwa banka. Banka maana yake ni mafuta inayotumika kuendesha meli. Sasa haya mafuta ni gharama kubwa. Mpaka sasa hivi hawa watu wenye meli wenye mizigo wanapenda ile freight ambayo ni income na wale wenye meli iendelee kufanya ni kushuka. Sasa mafuta yakiongezeka bei kidogo tu, ina maana mwenye meli na yeye itabidi aongeze nini? Aongeze gharama za usafirishaji na to freight ili kuweza kufanya nini? Kuweza compensate ile ongezeko la bei ya mafuta. Sasa ina maana kwamba anapoongeza bei muuzaji wa mafuta, itabidi na mwenye meli aongeze freight charge. Kama sasa hiyo freight imekuwa ni ndogo, mwenye mzigo anataka iendelee kushuka, ni ndogo sana freight sasa hivi, na yenyewe haimtosheleze mwenye nini? Mwenye meli. Ina maana akiongeza freight mwenye meli kabisa, bei habari za meli kuhitajika zitakuwa zitakiwi tena. Meli zitaendelea kuwa ni kitu ambacho hakitakiwi. Tunapozungumza kwamba yes, na biashara meli ni kubeba mizigo na hali kadhalika kwamba inategemea zaidi na gharama ya mafuta. Tuzungumze swala zima la uchochezaji wa mizigo ya meli, ina athari kiasi gani kwa mmiliki wa ile meli ama athari kwa bandari husika? Karibu. Okay. Swala la uchochezaji wa mizigo kwa sasa hivi halitaonekana kama lina msingi sana kwa sababu meli ziko chache. Lakini muda demand ya shipping itakapokuwa demand ya meli itakapokuwa sawa na mizigo itakapotali kwenye equilibrium, meli zitaanza kuongezeka hapo. Zikiongezeka kutakuwa na port congestion. Sasa ili tuelewe hii theory ya kucheleweshwa kwa meli kufunga, lazima tujue nini maana ya meli kufika. Wataalamu wa shipping wamedevelop theory mbili au dhana mbili kwamba kabla hujasema meli imefika, lazima muulizane maswali. Mwenye meli na mwenye mzigo wanakubaliana kwamba tutakaposema port meli imefika labda bandari Dar es Salaam, kufika maana yake nini? Sasa kabla ya kusema kufika maana yake nini, wamedevelop theory mbili. Theory ya kwanza inaitwa port charter. Theory ya pili inaitwa berth charter. Port charter inasema kwamba meli itakuwa imefika katika nchi husika itakapokuwa imefika kwenye hiyo nchi katika geographical position au iko kwenye disposition ya charter. Maana yake meli ikishafika Dar es Salaam itakuwa imeshafika pale outer anchorage. Hayo ni makubaliano na mwenye meli na mwenye mzigo. Hiyo ni theory ya kwanza. Katika theory hiyo ya kusema meli itakapofika pale nje inakuwa tayari imeshafika, mwenye meli anaanza kuhesabu muda wake meli ikishakuwa imefika pale. Tunasema ikiwa imetenda NOR au notice of readiness. Hiyo ni notice ambayo mwenye meli anasema mimi nimeshafika tayari, nipo tayari kwa nini kushusha mizigo yako. Sasa muda wa kusubiri kwamba sasa meli hii ikafunge saa ngapi, kama katikati hapo kuna meli zimezuia, huo muda wote ataulipa mwenye mzigo au aliyokodi nini, aliyokodi meli. Theory ya pili inasema berth charter. Katika berth charter meli itahesabika kuwa imefika ikifika pale kwenye gati imeshafunga. Hapo mwenye mzigo atasubiri meli yake ifike wapi, kwenye gati, ndio tutasema imefika. Kama kuna meli hapa zinaenda kwa zimepangana, yeye haimhusu. Sasa zilizo nyingi ni zipi? Zilizo nyingi ni hizo theory za nini, za port charter, kwamba ikishafika meli pale tayari mwenye meli anaanza kuhesabu nini, muda. Katika shipping tunasema the importance of time in shipping. Sasa basi, nini kinatokea kama hii meli inachelewa kwenda pale kufunga? Mwenye meli anakuwa kila siku anagharamia ile meli, kuwalipa wale makru na vitu mbalimbali, kuna matumizi ya mafuta. Sasa meli inapochelewa kufika pale, mwenye meli anachaji penalty kwa mwenye mzigo, inaitwa damage for detention. Wengi wanasema ships demurrage, lakini kitaalamu haiitwi ships demurrage, inaitwa damage for detention. Hii charge yote inakwenda mwisho kuongezwa kwa mwenye mzigo anapouza kwa mteja wake. Lakini pia wakati wa kushusha, ships demurrage ni nini? Wakati wa kushusha, huyu mwenye meli huwa anakuwa amekubaliana na mwenye mzigo kwamba meli hii ina ukubwa kiasi fulani na ina rate fulani ya kushusha. Maana yake ile speed ya kushusha ipo hivi. Kwa hiyo calculation ile
wakiangalia na uzito wa mzigo, wana calculate kwamba hii meli itamaliza kushusha mzigo kwa siku fulani, kwa siku labda 5 au 6. Ikionekana kwamba mzigo umeshushwa kwa siku nyingi kuliko ule ambao, kuliko siku zile ambazo wamekubaliana kwenye charter party au kwenye mkataba wa mwenye meli na mwenye mzigo, basi huyu mwenye mzigo atamlipa mwenye meli charge inaitwa demurrage, ship's demurrage, au kwa lugha ya kitaalamu inaitwa liquidated damage. Maana yake wakati wa kushusha, kama akishusha kwa mapema zaidi kuliko muda ambao wamekubaliana, mwenye mzigo analipwa na mwenye meli hela inaitwa dispatch money. Sasa basi, nyingi huwa zinakuwa ni hizi nini? Ship's demurrage. Angalia huku mwanzoni kuna nini? Kuna tumesema kuna damage for detention, ule muda ambao unachukua ili kushusha kufika kwenye gati. Na tena kuna ucheleweshaji wa pili, ule wa kushusha nini? Mizigo. Vile vyote vinaenda kuongezwa nini? Vinaongeza bei kwa mwenye mzigo. Kumbuka kwamba damage for detention ni kitu ambacho ni kibaya, kinaita kesi nyingi duniani. Gharama ya kuhudumia meli au hiyo damage for detention ambayo mwenye meli anapaswa kulipa na mwenye mzigo ina range kuanzia milioni 20 mpaka milioni 70. Kuna meli hapo tunaifahamu meli fulani ambayo imekaa hapo ilikuwa ina gharimu milioni 70 kwa siku. Mwenye meli anamdai mwenye mzigo milioni 70 kwa siku. Kwa hiyo ikikaa labda mwezi mmoja tu ina bilioni na zaidi. Sasa hizi charge damage for detention sio charge ya msingi. Demurrage sio charge ya msingi. Mzigo kienda huko mbele kwenye yadi, utakubana story, si charge ya msingi. Hizi charge hizi zinapoenda kuongezwa kwenye bei ili mfanyabiashara aweze kupata faida yake, zina madhara yafuatayo. Madhara ya kwanza ni kwamba katika uchumi tunasema kwamba bei inapokuwa kubwa, demand inapungua, mnunuzi anakuwa anarudi nyuma. Tunasema purchasing power inakuwa imepungua. Inapopungua, wataendea kununua mizigo kidogo kidogo. Wakinunua mizigo kidogo kidogo, madhara yake ni kwamba ule mzunguko wa bidhaa kuja Tanzania utakuwa kidogo. Bandari itashindwa kupata mapato yake kwa wakati. Lakini pia serikali kama customs au TRA watashindwa collect ushuru wao kwa muda unaotakiwa. Lakini pia kibaya zaidi nini kwa mwenye meli? Hizi meli zinakodiwa wakati mwingine. Tunasema meli iko katika charter party. Ni lugha ya kitaalamu hiyo. Mwenye meli amemkodisha mtu mwingine. Huyu aliyekodi meli huwa anapewa na kubaliana kwenye mkataba kwenye charter party kwamba inabidi ulipe labda in advance 90 days in advance, au wakati mwingine siku 30 ulipe. Sasa mwenye huyu charter party, chatara amechukua mzigo, ameleta Tanzania, wakati anausubiri ushuke, meli imekaa pale nje inaenda kusubiri. Kumbuka the second installment inamsubiri. Mzigo wa kwanza haudeliver, bado inabidi alipe second installment. Hizo pesa za mara ya pili atazipata wapi wakati biashara ya kwanza hajadeliver? Hiyo ni shida. Wakati mwingine tena huyu mwenye anayekodi meli anakuwa amekopa hela benki. Anakopa kwa sababu shipping business ni amount millions of money. Sasa anakopa hela benki ili aweze kufinance either ali mafuta na wale wafanyakazi na vitu mbalimbali kadha kadha. Amekopa hela benki, anapaswa kufanya ni kurudisha benki. Matokeo yake ni kwamba atashindwa hata kulipa benki. Kutakuwa na contradiction kati ya mwenye mteja, conflicts kati ya chatara na benki, kati ya chatara na mwenye meli. Hivi vitu vimeleta matatizo sana katika shipping na kesi mbalimbali. Sasa basi, nini kifanyike hapa? Kuwe na knowledge kwa watu wote ambao wanahusika na mambo haya ya shipping. Bandari wajue kabisa kwamba kuchelewesha document kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine inaweza kuzua hiyo milioni 20 au 70 per day. Na TRA na yeye pia, akienda mteja akasema na shida ya kuamend document, basi zile movement za document kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine iende haraka, akitambua kwamba TRA pia tunalipa amendment fees dola 10. Sasa pale unasubiri dola 10, lakini kule kuna milioni 70 per day. TRA akifahamu, TBS akifahamu, mtu wa mkemia mkuu akifahamu, wote tukafanya pamoja, haya mambo yatakuwa ni mazuri, kwa sababu tuta handle this shipping business professionally, kitaalam. Halafu mteja hatakuwa na haja ya kuongezewa zile charge ambazo sio professional katika bei. Kwa hiyo vitu vitanunulika haraka.
Hai, mpenzi mtazamaji na kamini kabisa, kama ndo kwanza unaungana na sisi, nakukumbusha pindi hewani ni mada moto ya Masai Ink kupitia hapa Channel 10. Kimsingi nataka tutambue kwamba tunazungumza haya kwa lengo kubwa kabisa la kuwakumbusha tendaji wa serikali, hasa ambao umetajwa watu wa TRA, POT, watu wa TBS, KMPU na kadhalika. Wote hao waweze kufanya kazi kwa pamoja ili kusudi basi kuwavutia wale ambao wanatumia bandi zetu hapa Tanzania waweze kuvutika nao na kuweza kuzitumia ili tuweze kupata pato kupitia bandari zetu. Kumbuka, tunapopungua meli maana yake tunaingiza njaa nchini, kupunguza pato la taifa kupitia bandari zetu. Mpenzi mtazamaji, na kusika bisi ndio kufuatilia tunazungumza hapa. Naye mtaalamu mmoja, inawezekana unaofuatilia kipindi kuna wataalamu wengi sana. Utapiga simu naye kusikia uchango wako na utaalamu wako, unajua nini katika haya tunazungumza. Lengo kubwa ni kuhimiza kila mmoja ambaye yupo katika sekta ya umma, hasa masuala ya bandari, aweze kufanya kwa kazi kwa spidi na hatimaye kupunguza gharama ambazo hazina mpango usiokuwa na maana yote. Tuzungumze kitu kimoja. Naam. Hapa nchini Tanzania tunao vyuo ambavyo vinatoa taaluma masuala ya shipi. Naam, naam. Na pia lakini pia tunao vijana wetu ambao wamesoma nje ya Tanzania wako hapa nchini. Yeah. Masomo hayo hayo ya shipping. Nataka kufahamu kwa upana wake ni namna gani taaluma wanazopata wanaweza kuajiriwa na serikali ama kuweza kujiajiri wao wenyewe. Karibu. Okay. Niseme tu kwamba kwa kweli kumekuwa na kilio, na mimi nafanya research huko mtaani, mimi ni consultant, najua watu wanaongea kwamba serikali haituajiri, tunasoma DMY, tunasoma NIT, tunasoma Bandari College. Serikali haioni interest ya kutuajiri sato shipping. Ni ukweli, sio uongo. Wanaofanya kazi za shipping, wale waliosoma shipping wako mtaani. Lakini swali linakuja kwamba hawa watu wanasoma kitu gani? Bandari College wanasoma diploma ambayo ni masomo madogo sana katika shipping. Ujue shipping ni taaluma ambayo ina heshima zake na ina ukubwa wake. Sasa diploma hizo za Bandari College ni za kusaidia tu kufanya simple operations za bandarini na kufanya vitu vidogo vidogo tu, sio hizi complex task ambazo zinasemwa katika international business. Na si kwamba hawezi kufundishwa, mwalimu anaweza kufundisha, yuko guided na syllabus, afundishe vipi, hawezi ku overdose kitu ambacho syllabus haijaenda pale. DMY hivyo hivyo, NIT hivyo hivyo. NIT na DMY na Bandari College, uwezo ambao wanao vile vile tena ni kufanya simple operations. Wataweza kufanya kazi kwenye shipping lines, kutoa delivery order, labda kuboard meli na vitu simple kama hivyo. Lakini kama serikali ikiamua kuajiri hao watu, je, itaweza kuajiri wote? La hasha, hawezi kuajiri wote. Naamini kabisa watakaobaki watakuwa ni wengi. Je, kama hao waliobaki ni wengi, tunawapeleka wapi? Ndio swali linaanza hapo. Tunawapeleka wapi? Je, wanaweza wakajiajiri? Taaluma waliopata inaweza kuwafanya wakajiajiri? Mtu aliyesoma DMY, aliyesoma NIT, aliyesoma Bandari College anaweza kujiajiri? Labda niseme hivi, Tanzania sasa hivi kuna vitu vingi vinafanyika. Kuna shipping agents, mtu akitaka kujiajiri kwenye shipping agents, shipping agents zipo nyingi tu. Akitaka kujiajiri kwenye consolidators, makampuni yako mengi tu. Akitaka kujiajiri labda afungue ICD ambayo ni Inland Container Depot, yako mengi tu. Kwa hiyo hapa unaona kuna nini? Kuna ushindani. Hakuna kitu ambacho wewe unatakifanya ambacho Tanzania hakijafanywa. Na wachumi wanasema hapo kuna kuwa na competitive market. Competitive market ni tabia moja kwamba product mnayo issue inakuwa inafanana hiyo hiyo shipping. Halafu mnashare the same information. Taarifa yote iko wazi na knowledge iko wazi. Ili uweze kupata, uweze kurealize potential katika maritime industry kwa sasa, inabidi ufanye kitu ambacho mwingine hafanyi. Sasa hawa vijana wangu au wanafunzi hawa ambao wametoka kaka zangu dada zangu katika NIT, Bandari College na DMY, wajue kwamba kuna vitu ambavyo ni potentials, inabidi wafundishwe vitu vya juu ambavyo vinapatikana katika graduate studies, masters na kuendelea kumbele, au vinapatikana katika Institute of Chartered Ship Brokers, katika ile mitihani ya Board ya Shipping ya Dunia, ya professionals ambayo tulifanya. Itawasaidia nini? Wajue kabisa kwamba hata Tanzania ifahamu kwamba bado Tanzania maritime industry au matunda tunayopata kutokana na shipping ni kama tu sisi tunapata mabaki. Cream zote zinachukuliwa na wale ambao walianza taaluma yao. Kivipi? Okay. Kuna vitu ambavyo havijaguswa bado. Huyu
mtu ambaye anasema kwamba amesoma shipping halafu akaweza kuelewa potential zilizomo ndani, sasa hivi angeweza kufanya fuatayo ambayo Tanzania hatujafanya, kwa sababu wanafunzi wote hawajafundishwa hivyo, kwa sababu tume undermine maritime industry. Kuna kitu kinaitwa kuna mwenye mzigo na mwenye meli. Hawa watu hawaunganishwi tu, hawaungani wenyewe. Kuna mikataba inayowekwa kati ya mwenye meli na mwenye mzigo. Hii zinaitwa fixture, au kwa lugha ya shipping unasema you fix either voyage charter or time charter. Hii vitu unapo vifix, yule mtaalamu aliyetengeneza ile mikataba, maana yake hii mikataba unaangalia kwamba okay, kuna mzigo kutoka Singapore kwenda South Africa. Huu mzigo ninafikiri kama mwenye meli anataka kulipwa shilingi ngapi ili aweze kuchukua ile mzigo. Anataka kulipwa shilingi fulani. Je, hiyo knowledge naipata wapi? Naipata Baltic Exchange London. Hii hela ambayo inabidi mwenye mzigo amlipe mwenye meli, ina atakubali mwenye mzigo. Yes. Sasa huyu mtu anayeunganisha vitu anapata commission, kwa sababu ni kazi ya kitaalamu ambayo Tanzania anasema haijafanyika. Anapata hela kubwa, hela nyingi, commissions, ambapo let's say kama meli ina mzigo wa dola milioni moja, thamani yake labda freight, commission yake ni 50 million Tanzanian shillings. Sasa kama utapata Mtanzania atapata milioni 50 kwa mzigo ambao una dola milioni moja, serikali itapata kodi hapo kwenye hiyo milioni 50. Hivi vitu ninavyosema vyote vinafanyika nje. Mtu ananunua mzigo Ulaya, freight inapeleka Ulaya, muuzaji yuko Ulaya, na hizi zinakwenda Ulaya. Hii inaitwa dry cargo chartering, au inaitwa tank chartering kwa mizigo hii mingine ya vimiminika kama mafuta. Hii kitu hakijafanyika. Tunahitaji charterers kutoka Tanzania. Now we can. Zamani mataifa mengine blind kidogo kwamba tujui, lakini anecdotally wajaribu ku bridge gap kati ya nchi zinazoendelea na zisizoendelea, kwa maana sisi developing country tuweze kujua fursa za maritime industry. Moja wapo ni hii dry cargo chartering au tanker chartering, ambapo ni kufix hii mikataba kati ya mwenye meli na mwenye mzigo. Hii vitu huwezi kujifunza DMY, hii vitu huwezi kujifunza Mdali College wala NIT, viko katika higher institution learning au hawa brokers. Huni kama hapa unapoanzia ndio hatua kwenda hapo juu. Sawa, lakini hawajafika kwa sababu hivyo vyo vilianza zamani, zamani sana, na wananisikia kwamba hiki ninachoongea hapa ni kigeni sana, hata hakielewi. Hii ndio potential ya kwanza. We can release this potential hapa Tanzania, tukaanza kuwa sasa na hawa wataalamu wa kufix. Na hapa hiki kitu hamna anayezuia kufix. Tunaongea habari ya viwanda. Let's say baadaye tutaanza kuproduce nini, kutoa mbolea hapa Tanzania. Hii mikataba kama sisi hatujasema kwamba yes we can, wataendelea kufanya wazungu hapa Tanzania. Tunaongelea habari ya cement step ya makampuni yote, lakini na sija kuna investor mkubwa sana Tanzania ambaye ameamua kwa dhati kabisa kuproduce cement. Kama tutaanza ku export, kuna huu utaalamu wa fixtures hizi inabidi afanye mtanzania. Sasa nani basi wa kumsaidia huyu mtu aweze ili mtanzania aweze kufanya? Ni serikali inaweza kusema now we know we need these fixtures to be performed by Tanzanians, young ladies and gentlemen, katika young generation. Sasa hii itapatikana kwa kusoma hizo graduate studies au kujiunga na hii mtini ya bodi ya shipping, au basi tuwa train watu katika seminars na vitu mbalimbali kama hivyo. Lakini sio tu hii peke yake, kuna crewing management. Hii crewing management, ujue meli wakati mwingine ikishatengenezwa meli inakuwa kama tu li box fulani, tunasema bareboat charter, inakuwa imekaa tu. Kuna vitu ambavyo inabidi ndani mle vifanyike. Okay, hii inaitwa shipping management company. Huyu mwenye meli anakabidhi tu meli hiyo. Sasa wewe shipping management company, kazi yako ni kusema okay, crew wa meli tutampata wapi? Kuna certificate gani zinahusu hiyo meli? Okay. Kuna bankers tutazipata wapi? Inapofika muda wa certificate fulani zina expire, wewe unampigia mwenye meli, sasa hivi certificate hii ime expire. Sasa hivi inabidi tufanye survey ya meli kuangalia standard kama inamiti viwango. Hii inaitwa shipping management company. Tanzania hamna. Zanzibar kuna fununo kamba lipo, lakini hapa Tanzania bara hamna. Hiki kitu ni kitu ambacho ni kipya.
hawa watu wakifundishwa katika masomo yanayoendelea. Last time nilisema kwamba haya ninapoongea hapa ukizungumzia elimu inotolewa kwamba inakuwa iko finyo iko chini, nazungumza na msomi hapa mpenzi mtazamaji Andrew Julius Ngahula. Yeye ni chartered ship broker, yeye ni higher professional katika masuala ya port and shipping. Taaluma yako nadhani inatumika vipi kwa Watanzania? Utanijibu tukirudi baada ya mapumziko mafupi. Inatumika vipi kwa Watanzania ili kuweza kuinua taaluma yao, hatimaye kipato na baadaye nchi zipate faida kutoka hicho? Wewe ni mtaalamu, wewe ni msomi. Tunatumia vipi taaluma yako binafsi kufanya to duplicate kwa Tanzania wengine? Yeah. Ili kusudi tupate watu wengi za kufanya kazi unazozifanya wewe, ama ipatikane elimu na wafanyakazi ambao wenye taaluma kubwa ili basi uchumi wao upatikane na uchumi wa taifa uinuke. Utajibu tukirejea baada ya mapumziko mafupi. Yeah. Mpenzi mtazamaji, mruhusu ni mapumziko mafupi, tukirejea basi ni wasaa mgeni wangu kujibu swali langu, na baada hapo tutakuwa na nafasi ya kupiga simu. Tafadhali na kukumbusha tena, utapopiga simu sauti runinga iwe chini. Hii ni Mada Moto. Karibu, tumerejea mpenzi mtazamaji, wakati kusubiri suruhu ije hapa Channel 10 hivi punde kuanzia mwezi ujao. Basi nakukumbusha kwamba ndio kwanza unaungana na mimi kipindi hapa, nakukumbusha ni Mada Moto ya hapa Channel 10 kupitia Masai Group Inc. Ndio tunazungumza pamoja wakati huu. Nakukumbusha mada tunazungumza hapa ni fursa katika usafirishaji wa mizigo kwa njia ya meli, kwa maana shipping. Fursa ambazo ipo katika shipping, na mgeni wangu si mwingine anaitwa Julius Ngahula. Yeye ni chartered ship broker, lakini pia ndiye mwenye highest professional function katika masuala ya port and ship management. Anaongea mimi Albert Kilala. Kumbuka anonisaidia kazi wakati usi mwingine ni Isa Didi ambaye yupo katika graphics, alikataka ndio mpiga picha, lakini anarusha matangazo usiku huu. Wakati huu usi mwingine ni Fredrick Kishindo. Asante sana kakaangu Fredrick Kishindo kuhakikisha kwamba matangazo haya yanawafikia watazamaji wetu kokote waliko, na sasa wanakuwa tayari kutakupiga simu. Anza kutafuta line ya simu katika namba unayoona hapo, ama piga simu katika nambari 0712 66 4508. Nitapokea namba hii hapa, ama nitumie ujumbe mfupi katika namba hiyo, nitautumia kama sehemu ya maswali. Tafadhali simu sasa tuzungumze, lakini namkumbusha mgeni wangu, nimekuuliza swali hapa, wewe ni msomi na mwenye taaluma ya juu katika masuala ya shipping. Naam. Unatumia vipi elimu yako kuhakikisha kwamba Watanzania nao wanapata elimu kama hiyo, ama wanapata seminar za hapa na pale kuhakikisha kwamba ujuzi wao utasaidia wao kupata kipato na hatimaye taifa na wenyewe pia itanufaika kwa uchumi? Karibu. Okay. Wala niseme kwamba tunao wataalamu wengi wa shipping Tanzania ambao serikali zamani iliwapeleka nje kusoma. Hawa watu ni mentors wazuri, lakini sasa umri unakwenda. Kwa hiyo hatujawekeza kwa vijana ili kujua hiki kitu kama ni fursa kwa taifa. Sasa basi mimi kwa hilo, kwa kujua fursa inayopatikana katika shipping, nimependa, na kiongozi mzuri huwa asemi nimependa. Wala sasa tumefanya wote mimi na wewe kama hivi ninavyofanya. Nimeandaa vitu mbalimbali kwamba tuwe na seminar za kufundisha vijana wajue, badala ya kulalamika tu serikalini kwamba hamna ajira, wajue how to maximize and to release their potentials ndani ya shipping. Watumie mind zao, sio tu ukitoka chuo kikuu au wapi basi umekaa. Hapana, what are you going to do with your profession? Kwa hiyo tumeamua kupitia kampuni ya consultants inaitwa Maritime Harvest Consultants kuanza kutoa seminars on job training kampuni lote la shipping ambalo linahitaji kujua ni jinsi gani ya kumaximize sales. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kumaximize profit, lakini pia kwa vijana hawa ambao sasa wamesoma hivi vyuo lakini hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini, tutaandalia seminars za kuwasaidia ili waweze kuingia katika kitu kinaitwa maritime entrepreneurship au shipping entrepreneurship. Wanaweza kujiajiri vipi? Unajua shipping ni biashara nzuri sana. Unaweza ukawa Tanzania kusio na meli, lakini unashughulika na meli ya mmiliki wa Singapore, anachukua mzigo Dubai, meli inakwenda wapi? South Africa. Lakini so long nafanya hizo fixtures vizuri internationally, hela inakuja Tanzania. Haijalishi meli Tanzania ipo au haipo, ziko sehemu nyingine, kwa sababu mimi ni chartered ship broker, ni mtu wa kimataifa, nitapewa meli kwa sababu ninaaminika. Kwa hiyo hao watu nabidi tuwafundishe. Lakini pia tumeandaa conference, tukapata maono kwamba ili tuweze kuimpart knowledge, sio tu kwamba itoke chuo kikuu soma, hapana, zaidi ya degree, certificate, diploma, lakini tunaweza kuimpart knowledge. Tumeandaa conference ambayo itafanyika pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, na tunashukuru kwamba Wizara ya Uchukuzi wame support hilo swala, na mgeni rasmi atatoka katika Waziri wa Uchukuzi na Usafirishaji. Tumeshapata barua kusupport na kutuletea mgeni rasmi.
Kwa hiyo conference ile itafundisha vitu mbalimbali mbali. Na mwanzoni ilikuwa ni conference ambayo imehusisha tu wa Tanzania. Speakers wanatoka nje ya Tanzania, lakini sasa ninavyosema Board ya Shipping ya Dunia kwa kutambua effort, kutambua kazi ambayo inaifanya Tanzania, wame support hiyo tukio la conference, National Shipping Conference, kwamba sasa wanaitangaza London. Inatangazwa kwenye website ya Board ya Shipping ya Dunia. Ujue London au Board ya Shipping ya Dunia wanapenda sana wanapoona kwamba duniani kote kuna wataalamu wa shipping. Shipping ikiwa handled vizuri katika port of loading kule ambako mizigo inapakiliwa, halafu ikawa handled vibaya na kumalizikia mizigo inaposhushwa, lengo la shipping haliwezi kufika. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe watu na hawa vijana nao walalamika waje, wafanya biashara waje, watu mbalimbali shipping lines waje, clearing and forwarding agents waje, tuweze kushare knowledge za kimataifa kwa ajili ya hii event. Kwa hiyo sponsors wetu watakao sponsor hizi event watapata advantage ya kuwa ya kutangazwa dunia nzima, kwa sababu matangazo yote ya sponsors yatakuwa London, dunia nzima. Watakuwa wanatangazwa dunia nzima kila siku, kila wakati kwenye website. Na Mungu akitujalia, muda mwingine tukifika tena, tutaweza kuwaeleza kwamba sasa mpate wapi, upate kwenye website gani. Katika website ya Shipping ya Dunia pia utaweza kuingia pale, utaona conference inayofanyika Tanzania ikitangazwa kutoka London. Na kwa sababu we are trying to maximize potential, kuna wageni kutoka Tanzania wataingia. Ujue wageni kuingia Tanzania sio lazima waje kuangalia simba au kuangalia twiga. Pia sasa hivi bandari hii itakuwa ni kivutio cha utalii. Watakuja kwa Tanzania, watalala hotelini, watawaongeza watapata pesa watu wa hotelini, watapeleka pesa kwa ajili ya kununua chakula, kununua chai, voucher na vitu mbalimbali. Lakini mwisho wa siku tutakutana wapi? Kwenye conference, ili tuone how to handle shipping with international standards. Tutaanza polepole namna hiyo. Baada ya conference pia tutaendelea kuwepo tukifundisha Tanzania. Kulalamika serikalini kwamba kila siku hatuwezi kuajiriwa, hatuajiriwi, hapana, haiwezi kubeba kila mtu. Inabidi tu maximize potential sisi wenyewe. Sasa mimi kwa jitihada na wadau wenzangu wengine katika hii kampuni ya Maritime Harvest Consultants, tumepata maono kwamba Watanzania wanalalamika sana kwamba shipping haiwasaidii. Can we release potentials from shipping? Yes, Mungu ametujalia mpaka mzungu akubali Mtanzania kwamba ametoa idea ambayo ni productive na yeye aweze kusupport, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tunawasaidia Watanzania. Kwa hiyo waje watu, tutawasaidia. Watu wanakumbana na kesi mbalimbali za mizigo, cargo claims, kuna arbitration and mediation, sheria tofauti kabisa ya kusettle dispute nje ya mahakama. Hii ina sehemu peke yake. Vitabu vya shipping tunataka wapi? Tunataka bandari iperform vizuri kwa viwango vya kimataifa. Tunazo hizo ethics zote. Haya, mpenzi mtazamaji, mimi nafuatilia kipindi na unahitaji kuwa sehemu ya kipindi, tafadhali mtafute nambari za simu zinazoonekana kwenye runinga ama pige katika 0712664508. Wewe unapiga namba hizi siku zote, hakikisha unakupiga namba hii sauti ya runinga hapo nyumbani kwako wewe chini kabisa, na tuweze kuzungumza pamoja. Nina maswali bado mengi ya kutosha, lakini nataka nikushirikishe wewe unafuatilia kipindi hivi sasa. Unatambua nini katika tunazungumza? Anazungumza mgeni wangu, unatambua vipi ama kuna kitu nadhani kimekosea? Hebu weka sawa ili lengo kubwa kifikie kilicho sahihi wanajua wetu wa kipindi hiki. Tumpokee huyu hapa kwanza sasa, au kwanza kuzungumza. Mwele na simu, hello? Hello. Naam, karibu. Habari yako na mwenzangu, karibu kwenye mada. Naitwa Expeditor Mawanja, napiga simu kutoka Manzese hapa. Kutoka Manzese, karibu kwenye mada. Asante sana. Kwanza namshukuru sana huyu mtaalamu. Kweli kweli huyu ni mtaalamu mzalendo. Kweli anaipenda nchi yake. Ndiyo. Na watu kama hao kwa kweli wangekuwepo hapa Tanzania, nafikiri sasa hivi tusingekuwa tunalia njaa. Ndio hapo ndio yupo huyu hapa. Sio kama hayupo. Huyu mtaalamu wa shipping. Ndio. Ndiyo. Hii mchango wangu bwana ni kama ifuatavyo. Amesema mtaalamu wa shipping kwamba amepita naam. Amesema kwamba yeye katika pita zake katika utafiti amegundua kweli kuna vijana wanahangaika, wamesoma DMY, NC, juu na nini katika hivyo vyuo mbalimbali vya bandari, na kule wanahangaika ajira. Sasa mimi ni mmoja hapo katika mtu ambaye nimesoma pale DMY, ni baharia. Sasa katika pitapita yake kuna hii jumuiya ya mabaharia, sijui kama katika kupitapita kwake sijui kama anaitambua hiyo, moja. Na pili, kama analitambua hilo, je, huyo baharia labda pengine inaonekana serikali hawajui mchango wa baharia katika bahari,
Sasa labda pengine aielezee serikali na sisi mabaharia ikutujue kwamba sisi tuna mchango gani katika bahari. Haya, asante, nashukuru kwa kuuliza swali. Ukiuliza swali wakati mwingine ikalivyo fupi tu, uliza tu kwamba usiweke promo nyingi sana. Huyu ndio Mtanzania tunazungumza naye hapa. Nenda kwenye swali moja kwa moja. Piga simu tafadhali kabla sijapata nafasi mwingine kujibu haya. Piga simu, nimekuona Yohana, nimekuona kaka mwingine anapiga simu. Mpiga simu tuzungumze pamoja. Uliza maswali yote ambayo nadhani ni sahihi na utoe mtazamo katika hili. Kumbuka tunazungumza kitu kwa ajili ya tija taifa letu. Laina simu, hello. Salama ndugu, habari yako? Nani mwenzangu, uko wapi? Ah, salama tu. Naitwa Philip Kamimana. Kaka, nimesema punguza sauti ya runinga hapo ulipo ili tuzungumze pamoja. Halo, karibu. Hello. Karibu, habari yako? Salamu, salamu. Yohana, karibu. Asante sana. Mhm. Mtaalamu ameelezea kuhusu ile cost wanazopata watu kutokana na kuchelewesha kwa meli bandarini. Ndiyo. Sasa sijui sheria inasemaje kwa hawa watu ambao wamecheleweshewa wakaingizwa zile kodi, kudai serikali au kitengo ambacho kimewachelewesha. Je, inawezekana kwa mtu huyo kudai fidia kwa wao kumchelewesha naye kupata deni lile lile? Haya, asante. Subiri swali, subiri swali. Kakangu unapiga simu ukapotea, tafadhali punguza kwanza sauti ya runinga hapo nyumbani. Weka mtiti afu nisikize kwenye simu. Tuongee mimi nayo kwenye simu yetu leo na mimi nirejea kwa line ya simu. Hello? Hello? Salama, habari yako? Karibu. Mimi naitwa Fred Samona, pia nimesoma shipping BMI. Ndio. Nimesoma ASMA, kozi ya ASMA International. Na ninamwona na mtaalamu mmezungumza mambo mengi. Ndiyo. Lakini kikweli halijui jemwae na hatuli vio vinasoma nini. Ndiyo. Asapa. Hello? Tunakusikia, weka simu yako vizuri, endelea kuongea. Leo nikizungumza leo kwa kawaida wanafunzi wanasoma zaidi hapo. Angefika kwa hao wanafunzi hao wawaitishe, ajue wanasoma nini. Tuna uwezo mkubwa sana sajabu. Haya, baada ya kusema kwamba anazungumza kwamba hujafanya tafiti ya kufika chuo na kujua unasoma nini, yeye anasema kwamba unasoma vitu vikubwa sana na una uwezo mkubwa sana, lakini hajamalizije mkubwa huo anafanya kitu gani. Labda atarejea after utamjibu. Okay. Kulena simu, hello? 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 Habari za hizi. Salama ndugu, habari yako? Salama tu. Naongea nani, uko wapi? Naomba changamka kidogo. Naongea na Bonnet Passing Dilangwa kwa Dar es Salaam. Swali langu litakuuliza. Ndio. Huyo mtaalamu anasema kwamba zamani wazee wa zamani walipelekwa kusoma nchi. Sasa nataka kujua hiyo process ilipotelea wapi? Yaani ilikoje watu wakapotea? Pasiwe panaendelea kupelekwa watu wengine. Haya, haya, asante. Kwa nini sasa hivi watu wapeleke tena kusoma kama zamani walipelekwa? Saidi, utakuwa sasa ni ukijua swali, baadaye tutakwenda kwenye majibu ya maswali yetu ulizo. Kuna line simu, hello? Baada ya saa hizi hapa. Mimi sijapo kabisa na matumaini yangu kwa mzima wa afya, sasa tunaweza tukazungumza pamoja. Asante. Mimi bwana na swali dogo sana. Nimemsikiliza sana hivi mara tatu na msikiliza. Ndio. Anamuuliza swali. Lakini swali langu ni dogo. Amesema kuna wazee wetu waliosomeshwa na serikali. Je, hawa wazee waliosomeshwa na serikali wanaisaidia serikali kuhusu bandari yetu kwa matwara ya shipping au hawaisaidii serikali? La kwanza. La pili, je, toka haya mambo yaanze kutumika hapa Tanzania, au alivyosema kwamba sijui mizigo inapungua huko nje na nini, je, sisi wa Tanzania tunanufaika nini na hizo meli zinazoingia kuhusu bandari yetu? Asante sana. Tanzania tunanufaika vipi na hizo bandari zetu na wazee waliosomeshwa wako wapi na sababu taifa letu? Okay, kwenye nasi malo? Punguza sauti ya runinga tafadhali, tuzungumze pamoja. Punguza sauti afu tuzungumze pamoja. Punguza sauti. Hem, tujibu haya kwa ikizika, kuna masomo mengi kama nafanana hapo nimeona. Yeah. Ndio utajibu pamoja ili tuwe na muda hivi tupokee simu zingine. Yeah, swali moja anasema kwamba sijui kinachofundishwa DMY. Sijasema DMY hawafundishi shipping.
nimesema inabidi to handle things katika international standards. Na nikasema kwamba vitu vingine viko under syllabus. Mimi sikusema kwamba walimu hawapo. Lazima wae guided. Lakini DMY inafanya vizuri sana katika mambo ya marine engineering. Inatoa maengineer, safi kabisa. Inatoa mabaharia. Lakini naongelea habari ya cargo transportation. Cargo transportation. Ujua kila mtu anaweza kusema tu chocha chini, sawa. Watanzania tukubali. Mimi ni Mtanzania mwenzenu, naomba mnikubali. Ni chartered ship broker. Na hivi ninavyosema ni tutor wa Institute of London. Ni tutor wa Board ya Shipping ya Dunia. Na nimepata invitation kwenda London. Sasa hivi kwa supervise wanafunzi wengine, mwezi wa 4 naondoka kwenda Uingereza kusupervise wanafunzi wa shipping. Kwa hiyo ninaposema kwamba kuna kitu inabidi kiongezwe hapo, ninamaanisha Abuma ni kweli kipo London, mimi sitakitusize, lakini ninaongelea habari ya wanafunzi pia kusoma, kwa sababu ukishakuwa na masters, ukiwa na degree, ukiwa na PhD, Chartered Institute of Chartered Ship Brokers ndio wanao impose international standards za shipping duniani. Hawa watu chochote ulichokisoma wanataka wafanye mitihani yao. Ukisikia something chartered, something deals with the highest profession. Kwa hiyo hawa ndio walio introduce hizo standards za shipping duniani na port and shipping. Kwa hiyo utakaposema mimi ni member wa Institute of Chartered Ship Brokers, ujue kabisa kwamba dunia nzima wanakufahamu, wenye meli, wafanya biashara mbalimbali wanakufahamu. Na sina jisifu, huu ni mpango wa Mungu kwamba katika Afrika Mashariki yote ni mimi ndio nimechaguliwa kwa tutor wa Institute London. Tuko wengi. Ni timing tu, mimi nimechaguliwa, lakini labda kuna siku chaguliwa mwingine, lakini now for this time being naenda Uingereza kuiwakilisha Tanzania, nikipeperusha bendera ya Tanzania kwa sababu tuna bandari, kuambia kwamba sisi tuna bandari. Tutakutana na wataalamu wa shipping pale, wataalamu wa bandari mbalimbali, wataalamu wanaojua how to handle ships, na nirudi Tanzania pia niwaambie wa Tanzania nimechukua nini London. Kwa hiyo huyu mwanangu wa DMY anielewe. Labda tu kuweka vitu kwa ufupi. DMY, wanafunza DMY waliniita. Walivyoniita, nikajaribu kuwapa zile pepa ndogo tu za kufanya. Ndogo tu. Wafanye. Wamesoma kweli, wamesoma vizuri kweli. Jamani, basi katika international standard chukweni hii introduction to shipping. Sio you introduction, wakasema isee kwa hapa hatujui shipping. Hatujui masuala mengine. Yeah. Wazee waliosoma shule zamani mbona sasa waendi tena, na kuna wazee wanaisaidia vipi nchi yetu? Masuala yameulizwa hawa na watazamaji wetu. Habari ya serikali inawatumia vipi hawa wazee? Mimi sio serikali. Mimi sawa, mimi ni serikali kwa sababu serikali ina watu wawili. Mm. Waliopewa dhamana na sisi tunaoongozwa. Mimi sio muamuzi. Lakini hawa wazee ni potentials. Hata mimi pamoja na kuwa chartership broker, lakini nao mentors wangu. Ninawatumia sana wazee. Siwezi kuwataja hapa, lakini na wazee ninawatumia kuona zamani ilikuwaje na sasa ikoje. Hawa wazee wa maana tu, ni wazee wazuri, lakini wanakufa na ujuzi wao. Serikali kuwatumia, hiyo siwezi kusema mimi. Ila tu hii vitu viko chini. Nini la yako kwa serikali juu ya hawa usomi hawa wazee tokao walipelekwa nje wakasoma na sasa wako nyumbani? Vijiti. Tukabizane vijiti. Wale wazee na vijiti. Sasa hivi vijiti hivyo wapatie nani? Watanzania vijana, young generation, waweze kupokea vijiti. Waitwa wazee ili waweze kusema ni nini kifanyike sasa. Vijana hawa ambao sasa hivi wanasoma, basi wapate impartation ya knowledge kutoka kwa wazee. Kwa kweli ni wazuri. Wanakwambia tangu enzi hizo wakati internet hamna, shipping ilikuwa inafanyika vipi? Unajua nini kimefanyika sasa? Lakini bado wanaweza kufanya kazi mpaka sasa. Kwa hiyo tukichanganyana ile old generation na young generation, tunaweza kumake vitu vizuri. Hebu tusikie huyu hapa anasema nini? Hello? Hello? Hello. Naam, hello. Nani msangu uko wapi? Naitwa Kubili Seme, niko Soweto Mbeya. Kutoka Soweto Mbeya, karibu kwenye mada. Asante sana. Sasa serikali inawasaidiaje vijana ambao wamesoma wako mitaani? Kwa nini wanapokuwa wameshamaliza masomo, kwa nini serikali huni ni mbada ya kukopesha mitaji ili kwamba ili mihani wazi kuwasaidia? Hilo ndio swali langu kwa leo. Haya, serikali wakopeshe mitaji ili waweze kufanya. Kuna kitu kama hicho inawezekana kama serikali wakopesha hawa mitaji? Mimi tu ninarudia tena kwamba pesa haiwezi kumaliza tatizo la mtu. Na hatuhitaji pesa. Tunahitaji quality of idea. Nimesema kuna kitu kinaitwa maritime entrepreneurship. Fursa zilizo katika za kujiajiri katika shipping.
ukiwa una wazo zuri ambalo litawakonvinsi watu duniani, wakiwa convinced hilo wazo litaleta pesa. Kwa hiyo kwanza mindset za Watanzania baada ya kusoma shipping waangalie watafanya nini. Hata mimi nimekaa baada ya kupata profession nimeona kwamba consultants inafanya vitu vizuri, utoe idea nzuri nzuri kwamba sasa nimefahamu shipping, ninaweza kuproduce nini katika bandari, naweza kuproduce nini katika training ya shipping, naweza kuproduce nini katika vio vya shipping, naweza kuleta idea gani ambayo nchi itaikubali. Hapo kuna mtu mwingine sikana kama hajajibiwa hapo. Hapo mwingine baharia ni mtu mzuri sana. Huwezi kuongea habari ya meli bila kumtaja baharia. Yes, kuna jumuiya ya baharia na ifahamu kwamba ipo, lakini ninachopenda kukisema ni kwamba unajua kuna mambo mengi tu katika maritime industry. Kuna sehemu nyingine kwa watu fulani kama wahuni hivi, mabaharia ni kama wahuni fulani, wanakaa kama wahuni lakini actually sio wahuni, wana profession yao ya msingi kabisa. Sasa basi hawa watu serikali watumie tu, ujue kuna vitu mbalimbali. Mfano mdogo, hawa mabaharia hawa huwa wanafanya kazi pia katika mambo ya mafuta, utafiti wa mafuta na vitu mbalimbali. Sasa kumtumia professional kama huyu ni kitu ambacho ni kizuri. Mwenye ile mitambo ya kuchimbia mafuta kwa mfano, anapoleta Tanzania, kuna mtu amekodi ule mtambo. Sawa? Akikaa pale anafanya ile kazi, mwisho wa siku akishafanikiwa inabidi wa Tanzania tulipe gharama za nini? Za utafiti. Sasa huyu mwenye mzigo, mwenye ule mtambo anampa mwenye mzigo kutokana na mkataba unaoitwa charter party. Charter party inasema kwamba huu mtambo utalipwa labda shilingi fulani kila siku. Lakini huyu mtu ambaye inabidi sisi tumlipe mwisho pesa, anaangalia knowledge yetu. Watanzania wanafahamu chakata pati. Tumike huyu ya mwisho kabisa, sikata simu zetu kwenye lana simu. Hello? Hello? Hello, bani. Safi ndugu, bani yako nani mwezangu kwa api? Mwema kumano, angena Peter Manyanda kutoka Ubungo. Peter Manyanda kutoka Ubungo, karibu. Sante, nini ingependa tu kumuliza ndugu mtaalamu kwamba kwa kuwa yeye ni mmoja wa watu waliosoma na nafahamu vizuri haya masuala, hata anaonaje kama angekuwa ni miongoni mwa walimu ambao watashirikiana na wenzao katika vyuo mbalimbali kusaidia kufundisha hao vijana kusudi waweze kupata wataalamu wa kutosha na wenye knowledge ya hali ya juu. Haya, kijana anakuhitaji wewe uwe miongoni mwa walimu ambao ukitoa elimu hapa badala ya kwenda kutoa nje huko. Unasema nini hapa? Elimu yako ikitumika hapa zaidi. Ni sawa kabisa. Hakuna chuo cha private cha shipping. I like teaching na ndio maana hapa nafundisha. Sasa consultation firm yangu ndio inayofanya kazi ya kutrain na train bila shida. Lakini ili niende serikalini inabidi niitwe na serikali. Vyo vya serikali vipo. Wakinitaji mimi nakwenda, sina shida. I teach kwa pesa au bure, mimi nafundisha. Kwa hiyo shida ni kwamba private institution Tanzania hazipo. Hizo tungekwenda tu, lakini serikalini mpaka uitwe. Sio kama mpaka apply, when you apply watajua kama upo, una nafasi za kazi, bwana tunataka mwalimu wa somo fulani, mwalimu fulani, unapeleka documents zako ambazo unazipeleka, unasema I can teach. I'm teaching now. This way I'm teaching. Yaani hapa niko comfortable za kufundisha. Nitafundisha kupitia newsletter, nitafundisha kupitia conference kama hivyo. Aje kwenye conference hiyo tumfundishe. Kwenye seminar tutaenda kufundisha. Umesema waje kwenye conference. Wakija yes. Hawa wanafanya nini? Wanalipia mlangoni kwenye kusoma? Ama tayari kila kitu, the doors open kwa mtu yote ambaye ana professional yeye ingie apate taaluma. Nini kinakuepo hapo? Watalipia kidogo na tutatoa consideration kidogo kwa ajili ya wanafunzi. Wanafunzi wa vyuo vya maritime, DMY, NIT na Bandari College, hao tutapata discount kubwa if not free. Tutaangalia response ya masponsor wetu. Tunaweza kutoa free kabisa kwa wanafunzi kwa sababu nataka wajifunze. Hatupo kwenye profit making. Tunataka kuimpart knowledge. Kwa hiyo tunaweza kutoa free offer kwa wanafunzi. Ila wengine wote watapaswa kulipia kwa sababu kuna gharama kubwa za kufanya watu wakae waongee. Kama tulivyo sasa, kuna gharama za umeme, kuna mbalimbali zinapotea hapa. Kwa hiyo inabidi wachangie kidogo. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba wawe na ule moyo wa kutaka kufanya ni kuhudhuria. Napenda tuendelee, lakini kwa mbele tulikuwa mpaka tuzungumze, sasa imefikia tamati na mdeto ambaye tupishe taarifa habari nafuatia hivi sasa. Neno moja la mwisho kwa ufupi sana ili tupate nafasi kwa kinachofuatia. Karibu. Niseme tu kwamba ninapenda sana Watanzania tufahamu ya international standards za shipping, na pia wasivunjike moyo kwa bado shipping inalipa, lakini pia na serikali ijaribu tu kutumia
hii fursa iliyopo. Like this time I'm going to London. Kwa hiyo nitakapo rudi, nafikiri kwamba inabidi nisiwe faida kwa Wakenya, kwa sababu nikifika hapa naenda Kenya. Wakenya nitaenda kuambia, watu wa Ghana nitaenda kuambia, lakini pia Tanzania waangalia hii fursa kwamba ipo kwa ajili yao. Na labda wakipenda kunipata personally, sijawapa namba. Naweza kuwapa namba ili waweze kunitafuta. Karibu, karibu. Ya namba yangu ni 0719. Halafu narudia tena 19 0074. Rudia tena namba 0719. Halafu tena narudia 19 0074. Hapa nitawasaidia zaidi na kuona kwamba nchi yetu tutapateje mafanikio na hela nyingi. Mimi nikushukuru sana kwa na mimi wakati huu. Sasa wakati mwingine mwalimu nitakuwa natajia kukuta hapa, basi tafadhali naomba ufike tuzungumze kwa ajili ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mtafute mgeni wangu kwa nambari 0719190074, ndio namba ambayo unampata. Narudia tena 0719190074, tafuta namba hiyo, mzungumze naye kwa kina kabisa, mbona unahitaji kujua mambo mengi juu ya mambo shipping na kadhalika, fanya hivyo. Mimi naitwa Albert Kilante the King, na utakia wakati mwema na endelea kufuatilia vipindi bora vya hapa Channel 10.